Niamey, jina langu ni Pastor Gaspar, ni pamoja kutokea Iringa, Mafinga, Tanzania. Hebu sasa ndugu yangu, kabla ya yote, hebu naomba kwanza tumwombe Bwana kwa kutuwezesha kutuamsha tena kwa wale wa Marekani ni saa 12 asubuhi na kwa wale wa Tanzania sasa hivi ni saa 7 kamili mchana. Hebu kwanza kabla ya yote tumshukuru Mungu kwa kutulinda kwa ajili ya usiku kucha. Ninaomba sasa uinamishe kichwa chako, ninaomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya mtu huyo aliyekuja mbele zako kukusikia. Roho Mtakatifu, imeandikwa ndani yako wewe tunaishi, ndani yako tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Baba, ninakushukuru, tazama, umemfunika, umemlinda usiku kucha, umemlinda dhidi ya wachawi, umemlinda dhidi ya adui zake, na leo hii tena umempa pumzi tena, na siku ya leo ni siku mpya tena kwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Yale mahitaji yake, zile dhiki zake, zile shida zake, Bwana Yesu, leo ukaende kusema nazo na hakika yake ikaponya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Hebu sasa nikuombe kwanza kwa ajili ya tangu jana, tangu leo, hebu tujitakase kidogo, dakika mbili au dakika moja hapo, alafu nitaanza kipindi changu moja kwa moja. Hebu ninaomba sasa tuombe sala ya toba kidogo. Unajua tena kuna mambo mengi huenda kwa kuona, kwa kutazama au kwa kuanza kwa umetenda jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu. Hebu kwanza ninaomba moja kwa moja tuingie kwenye toba. Ni dakika moja. Toba Mungu, inaweza kusikiliza kwa Mungu aliye hai. Wa Bwana, tazama mwanao huyu anakusikiliza Bwana, kama kuna jambo lolote baya alilotenda siku ya leo, siku ya jana, siku ya juzi, imeandikwa kwa maana pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya mtu huyo, yoyote aliyotenda, yoyote aliyofanya. Imeandikwa nitaiondoa dhambi yako kama wingu zito, asema Bwana. Yale mabaya Yesu, nimeyaondoa kuanzia sasa, nafunika kwa damu ya mwanakondoo, na kuanzia leo ni mtu mpya tena, atakuona wewe na utamsikia, maana imeandikwa maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru sana kwa maana umemtakasa kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Moja kwa moja bila kuchelewa, hebu niende kwenye ujumbe wangu, ni mwachie aliyetumwa. Kwa wale wa Marekani, kwa wale wa Uingereza, kwa wale wa Faransa, ujumbe na wale wa Tanzania pia, ujumbe wangu, mwachie aliyetumwa. Sasa naomba unisikilize vizuri, nikueleze ni nini maana ya maneno haya, na mwisho wake tutaomba, na leo tutamwona tena Bwana. Amen, amen. Nasema mwachie aliyetumwa. Kimsingi kuna watu wawili waliotumwa. Namba moja, kuna waliotumwa na Bwana kwa ajili ya makusudi fulani fulani. Namba mbili, kuna waliotumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya makusudi fulani fulani. Nitarudia tena. Kimsingi kuna waliotumwa na Bwana, kimsingi kuna watu waliotumwa wa aina mbili. Kimsingi kuna watu waliotumwa wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wale waliotumwa na Bwana fulani fulani kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Namba mbili ni wale waliotumwa kutoka kuzimu kwa ajili fulani fulani ya makusudi ya kuzimu. Lakini lazima kuwe na mtu, lazima kuwe na mtu wa kushirikiana. Baada ya Musa kufa, Mungu akamwambia Joshua, mwisho wangu Musa, ukawavushe Waisraeli kutoka Yordani. Ina maana kumbe sasa huwa lazima kuwe na kuvusha. Leo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, Mungu akutumia kuvusha katika jina la Yesu, wakuvusha kutoka
lazima kuwe na mtu mmoja pale, mwingine anaomba kazi, lazima kuwe na mtu mwenye kampuni, mwingine anaomba kazi, lazima kuwe na mwajiri. Amen, amen. Kwa hiyo siku zote lazima kuwe na mtu wa kukushika mkono. Amen, amen. Kwa mfano sasa, mwingine bwana, mimi naomba Mungu anipe mchumba, mwingine mimi naomba Mungu anipe fedha, mwingine mimi naomba Mungu anipe kumiliki. Lakini hiyo kabla ya hayo yote, lazima kuwe na mtu wa kukushika mkono. Amen, amen. Amen, amen. Sasa natangaza katika jina la Yesu, waliotumwa kwako wako kama njiani, waliotumwa kwako wakashikiliwa, waliotumwa kwako wakafungwa. Leo ninawafungua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nitarudia tena. Mwingine anaomba kazi. Bwana, nimeandika siri zangu, ninaomba kazi, nifanye kazi benki fulani. Bwana, nimeandika siri zangu, nataka nifanye kazi Umoja wa Mataifa. Lakini pamoja na hayo yote, lazima kuwe na mtu wa kushika mkono. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sasa tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Hebu nisikilize vizuri, Yohana sura ya kwanza nisome mstari wa 6. Hebu naomba nisikilize vizuri, imeandikwa palitokea mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohana. Unaona, maandiko yanashangaza kweli. Tumezoea kuona Mungu akituma malaika. Kwa mfano, Mungu akatuma malaika nyumbani kwa Ibrahimu, akamweleza Ibrahimu kwa habari ya mtoto. Unaona, malaika tena wakaenda nyumbani kwa Zakaria kueleza habari ya kuzaliwa kwa Yohana. Sasa hapa tunaona Mungu akamtuma mtu kumbe Mungu anaweza kutuma kwa ajili ya watu alikuwa mwenye amen. Kwanza kabisa ni kuombe msamaha sana kwa ajili ya usumbufu kidogo wa network, lakini sasa namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nimerudi tena hewani moja kwa moja. Hebu tena nianze kurudia tena. Naomba unisikilize vizuri, nianze tena, nirudia haraka haraka kuombe kwa ajili ya network ilikuwa imesumbua kidogo. Hebu nirudie jumbe wangu tena, nimesema mwachie aliyetumwa. Nikasema kimsingi kuna watu nadhani mwanzoni nilisikia vizuri, nilianza vizuri kwa sala nikaomba, nadhani umenisikia vizuri. Basi kwa ajili ya muda umekwenda, nikimbie kwenye ujumbe moja kwa moja. Niliomba hapo toba na nikamwomba Bwana amekuamsha salama, nadhani ulinisikia vizuri. Lakini hapo katikati naona mawasiliano yakakatika ghafla, lakini kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Hebu nirudie tena, mwachie aliyetumwa. Nikasema kimsingi kuna waliotumwa aina mbili. Kuna waliotumwa na Bwana kwa ajili ya makusudi fulani fulani, kuna waliotumwa na kuzimu kwa ajili ya makusudi fulani fulani. Amen, amen. Nikasema pamoja na kwamba tunamwomba Bwana mchana na usiku, Bwana Yesu nisaidie, Baba ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, lakini kimsingi ni lazima kuwe na mtu wa kukushika mkono. Nikasema bila kuwa na mtu wa kukushika mkono haitawezekana. Lazima kuwe na mtu hapo katikati wa kukushika mkono na kukuvusha. Nikakwambia Musa sasa alipofariki, Mungu akasema mtumishi wangu Musa amefariki, sasa Yoshua nenda na wana wa Israeli ukavuke mto Yordani. Ina maana kumbe lazima kuwe na mtu wa kukushika mkono, lazima kuwe na mtu wa kukuvusha. Nikasema leo ninamwomba Bwana katika jina la Yesu, yule aliyetumwa kwako kuja kukuvusha, aliyetumwa kwako kushika biashara yako mkono, atokee mara katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen, amen, amen. Sana kwa ajili ya network, lakini tumwombe Bwana tende tena, tuanze tena, twende moja kwa moja. Nikasema kimsingi nikasema yangu ni mwache aliyetumwa. Nikasema kimsingi kuna aina kuna kimsingi kuna watu aina mbili waliotumwa.
nikasema aina ya kwanza waliotumwa na Bwana kwa makusudi fulani fulani ya Bwana, na mbili waliotumwa kutoka kuzimu kwa makusudi fulani fulani ya shetani. Nikasema pamoja na kwamba Bwana pamoja na kwamba mtu anamuomba Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, lakini nikasema lazima kuwe na mtu katikati hapo kwa kumshika mkono na kumvusha. Nikasema hebu jaribu kuangalia kipindi kile cha Musa. Baada ya Musa kufariki, Mungu akamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amefariki, kwa hiyo wewe sasa kuzina na mkuu. Nikakwambia kwamba kumbe katikati lazima kuna mtu wa kukushika mkono. Nikasema leo Mungu akutumie watu wa kukuvusha kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, tena sana samahani. Nikasema kwenye maisha ya mtu kwa, siku zote lazima kuwe na mtu wa kukushika mkono. Nikasema leo Bwana, wale aliowatuma kushike mkono watokee kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikasema nikasema tena mfano, nikakupa mfano, nikasema mfano mtu anataka kazi, mtu anataka ajira, Bwana nataka nifanye kazi Benki ya Dunia, Bwana nataka nifanye kazi sehemu fulani fulani, Bwana mimi nataka nipate kazi maeneo fulani fulani. Nikasema pamoja na hayo yote, lakini lazima kuwe na mtu hapo katikati wa kukushika mkono. Amen, amen. Mwingine, Bwana naomba unipe mchumba, Bwana naomba unipe mume. Ili Mungu akupe mchumba sasa, au ili Mungu akupe mume au mke, lazima kuwe na mtu aliyetumwa na Bwana au aliyetumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya makusudi fulani fulani, ili hilo lengo litimie. Amen, amen. Kwa hiyo sasa wengine wanatumwa na Bwana na wengine wanatumwa kutoka kuzimu moja kwa moja. Nikasema sasa tuangalie Yohana 1:6. Nikasema palitokea mtu aliyetumwa na Mungu na Bwana, jina lake Yohana. Palitokea mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohana. Nikasema palitokea mtu aliyetumwa na mtu fulani, jina lake fulani, kwa ajili ya makusudi fulani fulani ya Bwana. Kumbe Mungu anaweza kumtuma mtu. Palitokea mtu aliyeitwa David, aliyetumwa na Bwana kwa makusudi fulani fulani fulani. Ametumwa, nenda kwa mtu. Nenda kwa mtu, fikisha kusudi hilo, huyo mtu aanze kufanikiwa. Wengine sasa hapo wanatumwa kwa ajili ya biashara, wengine kwa ajili ya mahusiano, wengine kwa ajili ya kazi. Nikasema katika jina la Yesu, wale waliotumwa kwako lazima wafike tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikasema tumezoea siku zote kuona Mungu anatuma malaika. Nikakwambia kwa mfano unaona Mungu akamtuma malaika akawaambia waende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ibrahimu watoe ujumbe kwamba mkewe Sarai atazaa mtoto. Hao ni malaika. Ukaona tena kule Mungu akatuma malaika wakaenda nyumbani moja kwa moja, nyumbani kwa mzee Zakaria, kwamba tazama mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto. Lakini hapa tunaona palitokea mtu. Mungu hapa akamtuma mtu moja kwa moja. Nami nikasema wale waliotumwa kwako kukushika mkono, waliotumwa kwako ili kukuvusha, watokee tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe Mungu anaweza kutuma mtu na kutuma nenda kwa dada fulani kwa makusudi haya na haya na haya, na kutuma nenda kwa mama fulani kwa makusudi haya na haya, na kutuma nenda Marekani kwa makusudi haya na haya. Kumbe Mungu anaweza kumtuma mtu. Nikasema wale waliotumwa kwako wakashikiliwa mahali popote, leo ninawafungulia waje kwako walete vitu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikasema Zaburi 105:26. Hebu tusome Zaburi 105:26. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua. Unaona sasa, akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua. Kumbe Mungu sasa anaweza kumtuma mtu. Akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua. Nikasema sasa Mungu akutumie watu aliowachagua kwa ajili ya makusudi yake katika jina la Yesu Kristo. Kumbe Mungu anaweza kuchagua mtu wa kumtuma kwa mtu na kutuma, nenda ukachumbie umoe dada yule, kupitia ile ndoa watazaa mtu aliyofanikiwa. Kumbe Mungu anaweza kumtuma mtu kwa mtu. Hebu angalia andiko hilo tena. Hebu jaribu kutafakari. Eti akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua. Kumbe Bwana anaweza kuchagua ni mtume huyu kwa mtu fulani kwa kusudi 1, 2, 3. Shetani naye anaweza kuchagua mchagulie mchumba amuoe ili lile kusudi la Mungu ndani yake liharibike.
Kama Mungu amemchagua Haruni kumtuma kwa mtu, basi shetani naye anaweza kuchagua mtu na mtuma kwa mama fulani, na mtuma kwa dada fulani, na mtuma kwa mtu fulani, ili ile kusudi la Mungu ndani yake lianze kuharibika. Sasa useme katika jina la Yesu, wale waliokuja kwangu waliotumwa kutoka kuzimu ninawafunga na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kama Mungu anaweza kuchagua mtu wa kutuma wa kumtuma kwako, shetani naye anaweza kuchagua wa kumtuma kwako. Kama Mungu amemchagua Haruni mtumishi wake akamtuma, basi shetani naye anaweza kuchagua na kutuma kwa dada fulani, nenda ukamchumbie, na kutuma kwa baba fulani, nenda ukaanze biashara naye, na kutuma kwa mtu fulani, nenda ukaanze mahusiano naye, lakini lengo lake la kuzimu ili uharibikiwe. Useme katika jina la Yesu, waliotumwa kwangu kutoka kuzimu ninawateketeza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe Mungu anaweza kutuma mtu, na mtuma mtumishi wake Musa na Haruni ambaye nimemchagua. Natangaza katika jina la Yesu, wale wote waliochaguliwa na Bwana wakatumwa kwako waanze kutokea tena, waanze kuonekana tena, waliotumwa kuchumbia, waliotumwa kufanya biashara, waliotumwa kwanza mahusiano, waanze kutokea tena. Nami ninawafungulia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikasema sasa, kama Mungu anaweza kumchagua Haruni, shetani naye anaweza kumchagua mtu wake. Nenda kwa dada yule, tumeona na vitu vya Mungu, nenda kachumbie pale, nenda kaoe pale, ili kupitia kumchelewesha pale, ili kupitia kumchelewesha yule aliyetumwa asifike kwake, yule aliyetumwa aanze kumkatakata katika jina la Yesu. Wale wote waliotumwa kutoka kuzimu waje kukushambulia, waje kukuona na kukuacha, ninawafiketeza katika jina la Yesu Kristo. Shetani anajua na mtuma huyu akamwe yule, huyu anakusudi na Bwana, huyu ni mtu wangu kutoka kuzimu. Kwa hiyo ngoja wakaoane, wafunge ndoa, wakafanye biashara ili azulumwe hapo, aanze kubabaika hapo, aanze kuzunguka hapo, miaka yake izidi kusogea. Sasa usimame useme katika jina la Yesu, wale wote kutoka kuzimu waliotumwa kwangu kuja kunichelewesha, kuja kunifunga, kuja kunizuia, leo ninawateketeza wote katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Hebu tuende sasa Mathayo. Hebu tuangalie Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Hebu tukimbie pale kwenye Biblia, Mathayo, tufungue Mathayo sura ya 8. Hebu tukimbie mstari wa 28 pale, nikusomea andiko hilo, alafu Mungu atakutia nguvu kweli kweli, leo utaanza siku yako vizuri sana. Kumbe mtu anaweza kutumwa kwako na watu wakamzuia. Nikasema hebu tuende Mathayo sasa, fungua kwenye Biblia yako kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mimi nikimbie mstari ule wa 28 moja kwa moja. Imeandikwa, nitasoma katika jina la Bwana. Walipo naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Unaona hapo, ni Yesu Kristo sasa alikuwa ametoka hao mabwana sasa wanakaa makaburini. Lengo lao la kukaa makaburini, Biblia inasema ni ili mtu yoyote asiweze kupita ile njia. Mtu asiweze kupita ile njia. Kumbe yani hao watu wawili wanakaa makaburini, wenye pepo wakali. Hao mapepo wakali ni shetani mwenyewe yuko ndani yao, lakini lengo lao ni mtu asipite ile njia. Mtu asipite ile njia. Mtu asipite ile njia. Kumbe shetani anaweza kumzuia mtu asipite ile njia. Mtu asipite ile njia akaja kwako kuleta biashara, asipite kwenye ile njia kuja kwako kuleta habari njema, asipite ile njia kuja kuleta vitu vitakatifu. Sasa useme katika jina la Yesu, yoyote yule ale kwenye njia ili kuzuia aliyetumwa, ninamuondoa katika jina la Yesu Kristo. Una andiko linashangaza kweli hili. Eti kabisa amekaa mapepo wawili wakali kabisa, na mtu asiweze kupita ile njia. Mapepo makali, hayo mapepo makali ndani ya mtu ni shetani mwenyewe, lakini lengo lake mtu asipite ile njia. Akaenda kwa yule dada akaanza kuchumbia, asipite ile njia. Akaenda kwa yule kaka wakaanza biashara, asipite njia. Kwa yule kaka akapeleka habari njema, anazuia, na ni wakali kabisa. Useme katika jina la Yesu, yoyote yule aliyetumwa kwangu wakamzuia njiani, wakamshika njiani, ninaondoa waliomshikilia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine sasa wametumwa walete habari ya kazi,
Wengine wametumwa lete habari ya ndoa, lakini hapo njiani kuna mapepo makali kabisa yamezuia njia. Useme katika jina la Yesu, yoyote aliyezuia njia yangu ninamuondoa katika jina la Yesu. Useme imeandikwa katika jina la Yesu. Paulo akasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wapingao ni wengi, ukamata wanaopinga ili wasije kwako. Ninakamata wanaopinga, wanaopinga wale watu waliotumwa na Bwana walete fedha kwangu, walete ajira kwangu, wakashikiliwa njiani, wakafungwa njiani, ninaofika washikilia katika jina la Yesu Kristo. Unaona sasa mapepo wawili lakini ni wakali kabisa, mtu asiweze kupita ile njia. Nikasema hao mapepo wawili wakali ni shetani yuko ndani ya watu, na lengo lao ni kwamba eti mtu asipite ile njia, akapeleka vitu kwa mtu, eti yule aliyetumwa kwako asiweze kuvuka akaja kwako, aliyetumwa aje kutumbia asipite kuja kutumbia, aliyetumwa kuleta biashara asipite kuleta biashara. Sasa useme katika jina la Yesu, ni mnaozuia watu waliotumwa, mliokaa kwenye njia yangu kuzuia waliotumwa, waliotumwa na Bwana walete habari ya kazi, walete habari ya kazi, habari ya ndoa, ninawaondoa wote katika jina la Yesu. Hebu tuangalie sasa Danieli sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 14. Nitakusomea hapo haraka haraka. Danieli sura ya 10, hebu nianzie mstari wa 11 mpaka wa 14. Unaona sasa, hii ni habari ya Danieli, mtumishi wa Bwana, alikuwa amefunga kwa ajili ya Israeli ili aweze kuwaombea Israeli. Sasa alipokuwa amefunga, akatumwa malaika kuja kwake kuleta taarifa ya majibu. Hebu nisome mstari wa 11 sasa, unisikilize vizuri, nitakwenda mpaka mstari wa 14. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno ni kuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Huyu ni malaika ametumwa kwenda kwa Danieli. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, malaika anamwambia sasa Danieli, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako uyafahamu, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Unaona sasa, Danieli hapo alikuwa na mfungo wa siku 21. Biblia inasema alipoanza siku ya kwanza tu kufunga, malaika akatumwa apeleke majibu kwa Danieli. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akanipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona habari hii ya ajabu kweli, Danieli amefunga siku 21. Biblia inasema ile siku ya kwanza tu ya mfungo, Mungu akamtuma malaika wa taarifa, ile ni idara ya Gabrieli, mpelekeeni mwanangu mpendwa Danieli majibu ya maombi yake, kwamba siku ile ya kwanza alipoanza kuomba mimi nalimsikia. Biblia inasema hapo njiani yule malaika kuja kuleta majibu akakutana na mfalme wa anga. Mfalme wa anga akamzuia siku 21. Yaani lengo lake Danieli asipate majibu, lengo lake Danieli acheleweshelewe, huyu Bwana akamzia aliyetumwa. Amen, amen. Unaona sasa, kumbe aliyetumwa anaweza kushikiliwa ili achelewe usipate majibu. Useme katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yoyote aliyetumwa kwangu akashikiliwa katika jina la Yesu. Kila mtu ana unaona Marekani hapo, kuna mkuu wa anga la Marekani hapo. Unaona Tanzania hapa, kuna mkuu wa anga la Tanzania. Akampinga Danieli siku 21 asipate maombi yake. Na wewe sasa wanaweza kukupinga maombi yako yasifike. Useme katika jina la Yesu, aliyetumwa kuleta ujumbe kwangu, ujumbe wa ndoa, ujumbe wa biashara, akashikiliwa, akashikiliwa. Leo ninamfungua kwa jina la Yesu. Habari ni ajabu kweli, eti wakamzuia yule malaika. Lakini unaona ajabu sasa, akaja Mikaeli. Alipokuja Mikaeli, basi yule malaika akapata njia. Kumbe Mikaeli akiingia mahali, mambo yanakuwa sawa. Useme katika jina la Yesu, nami namtuma Mikaeli kwa yoyote aliyetumwa kwangu akakoma njiani. Leo ninamkomua katika jina la Yesu. Aliyefunga, aliyetumwa, aliyemshikilia, aliyetumwa kwangu, ninamfungulia katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kumbe sasa kuna uwezekano
mfano mtu ametumwa kwa mtu, bwana nenda kwa dada fulani ukaongee naye kwa habari ya masomo, nenda kwa kaka fulani kaongee naye kwa habari ya safari. Lakini mfalme wa anga akashikilia akazuia, yule bwana akaishia njiani. Na kutaarifu ndugu yangu siku ya leo, anza kufuatilia waliotumwa kwako wakashikiliwa njiani, useme katika jina la Yesu, aliyetumwa alete ajira, aliyetumwa alete mpango wa kazi, aliyetumwa kwa habari ya safari akashikiliwa njiani. Leo ninamfungua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Malaika akashikiliwa siku 21, hakufikisha majibu. Hebu jaribu kujiuliza, wakamshikilia pale, huwezi kupita, lakini alipokuja Mikaeli malaika wa vita, njia ikafunguka. Useme katika jina la Yesu, leo nafungua njia yangu, aliyetumwa kuja kwangu alete habari ya kulipwa deni langu, habari ya ajira, habari ya kazi, habari ya mafanikio, akashikiliwa. Nafungua njia, ile njia ya biashara leo nafungua katika jina la Yesu. Nimekuambia Paulo akasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, wapingao ni wengi. Kumbe wanaopinga wanaweza kupinga ili wacheleweshe. Useme katika jina la Yesu, anayenipinga kuolewa, anayenipinga kuzaa, anayenipinga kufanikiwa, anayepinga biashara, leo ninakuondoa kwenye njia yangu katika jina la Yesu. Unaona pepo wakali, ili mtu asipite ile njia. Kumbe wanaweza kukaa sasa, ni wakali kweli, usipite ile njia. Bosi wako ofisini akawa mkali sana, ili sasa usiombe kujiendeleza, bosi hatakubali. Jamani, bosi ni mkali kweli, hata nikubalia jamani, nikianza kuomba scholarship hapo hatakubali. Ujue kumbe sasa wanaweza kukaa ndani ya bosi, waweza kukaa ndani ya yote, wakaanza kukuzuia. Useme katika jina la Yesu, anayenizuia kwa jina la Yesu, kesho yangu iliyopangwa na Bwana itatimia vile vile. Wengine sasa anaweza kuoa hapo, ametumwa kutoka kuzimu. Unaona huyu sasa, mfalme wa angelo Jemi akazuia, anaweza kuzuia mtu kabisa. Mungu ametumwa leo na fulani, wakaanza kumzuia asije akafika kwako. Hata kama akifika au yamefika akiwa amechelewa, useme katika jina la Yesu, aliyetumwa kwangu kuja kunichumbia, aliyetumwa kwangu kwa kusudi la biashara, ninamfungulia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo sasa uelewe kabisa kwamba kila mahali unapokaa kuna mfalme anayemiliki hilo anga. Unaona huyu Danieli, mfalme wa anga lake pale, na kila mtu kwa taarifa yako ana anga lake. Mimi nina anga langu, wewe una anga lako, wanaweza kuzuia pale. Lengo lake tuzuie waliotumwa kwenda kwake wasipeleke, tuwe wakali sana hapa njiani, wasipeleke taarifa za kazi, wasipeleke taarifa za ndoa, wasipeleke taarifa za ajira. Anza kuondoa katika jina la Yesu. Amen. Nadhani umeelewa vizuri sana. Basi ninakuomba sana sasa usimame, uanze kupigana vita. Useme katika jina Yesu, ninasimama kwa mkono wa Bwana, ninaanza kuondoa waliotumwa kupigana na mimi, wamekaa barabarani, kwenye barabara ya masomo yangu, kwenye barabara ili scholarship yule aliyetumwa asifike kwako. Useme ninawaondoa wote, nawateketeza wote katika jina la Yesu. Jaribu kujiuliza, Danieli ni mtu muombaji sana. Danieli Biblia inasema mtu upendwaye sana, lakini huyo sasa mkuu wa anga akamzuia mtu aliyetumwa kwa Danieli. Wanaweza kuja kwako na wewe vile vile, wakaanza kuzuiazuia ili uchelewe. Useme mwacha aliyetumwa apite, aliyetumwa kuleta ndoa, aliyetumwa kuleta kazi, aliyetumwa ajira, ninafungua milango yote, ninafungua njia zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi sasa mimi ndugu yangu, hapo Marekani ulipo, hapo China ulipo, hapo Canada ulipo, mimi nakutia moyo sana, usimame uanze kupigana vita, uone wokovu wa Bwana. Amen. Biblia imeandikwa usiogope. Musa akamwambia na Israeli, msiogope, kwa maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Nami nakwambia siku ya leo, usiogope ndugu yangu, simama upigane vita, utauona wokovu wa Bwana tena. Wale wa Misri mlioona hamtaona tena, asema Bwana wa majeshi. Amen. Basi ndugu yangu, mimi nikuache sasa kwako, sasa hivi ni saa 12 asubuhi, nikuache sasa uende kazini, uende kwa amani ya Bwana, uende ukimsifu Bwana, uende ukirukaruka maana umemwona Bwana, uende ukisema katika jina la Yesu, waliotumwa kwangu kuja kunizuia, waliotumwa kwangu katika jina Yesu ninawafungulia, waliotumwa kuleta habari za ndoa kutoka mbinguni, waliotumwa kuleta habari njema kutoka mbinguni, habari za masomo, habari za biashara, leo ninawafungulia katika jina Yesu. Bali waliotumwa kutoka kuzimu kuja kunizuia, waliotumwa kuja kukuoa
waoa waharibu maisha yako wakurudishe kwenu, useme katika jina Yesu na wafukuzie mbali katika jina Yesu. Uliotumwa kuja kuharibu kusudi la Mungu ndani yangu ninakuteketeza katika jina la Yesu. Makusudi ya Mungu lazima tatimia, ule mpango wa Bwana lazima utatimia katika jina la Yesu. Nitanawiri tena, nitaolewa tena, nitafanya biashara tena, nitazaa watoto tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi ndugu yangu, mimi ni kuage sasa, kama kawaida yetu sasa tusome Zaburi 91. Sasa ninaomba unisamehe sana kwa ajili ya mawasiliano yalikuwa mekavi vibaya, lakini kwa msaada wa Bwana tutenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Bwana amewakanyaga nyanga nyanga, amewakanyaga kama matope ya miguu ya barabarani, wameachia katika jina la Yesu. Na injili ya Yesu lazima itahubiriwa kila kiumbe katika jina la Yesu. Lazima ufanikiwe tena, lazima uzae tena, lazima olewe tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliye tasa atazaa watoto katika jina la Yesu. Asiye na kazi atapata kazi tena katika jina la Yesu. Asiyeolewa ataolewa tena katika jina la Yesu. Ndugu yangu, nakutia moyo sana, usiogope, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Usifadhaike, Bwana yuko pamoja nawe katika jina la Yesu. Ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Bwana ameagiza umiliki, utiishe na kutawala. Utakuwa kama Bwana alivyosema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutie nguvu sana. Hebu naomba sasa Zaburi 91, tupige Zaburi 91 pale, Zaburi 23 mstari wa 6. Mimi nimwombe David sasa afunge kipindi. Zaburi 23 mstari wa 6. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen, amen. Basi nimwombe Pastor David sasa. Karibu sana Pastor David. Mungu awabariki sana watu wa Marekani, watu wa Canada, watu wa kila upande za dunia. Mungu awatie nguvu sana, mzidi kusonga mbele, mzidi kuomba. Imeandikwa ombeni siku zote pasipo kukoma, nami ni matumaini yangu utafanikiwa tena, utabarikiwa tena, utazaa watoto tena. Usiogope Yakobo uliye mdudu, maana Bwana kwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Amen. That was powerful, Mchungaji Gaspar. Kwa neno langu. So, asante sana. Amen, amen. Thank you. Watu wa Mungu, poleni sana kwa matatizo ya mtandao, ilikuwa inatusumbua. Yes. Mbarikiwa. Na asante, nashukuru sana. Bwana amesukuma mpaka kazi imekwenda. Walikuwa wanataka washindane na Bwana watapondwa kabisa, lakini Bwana amewaponda, wameachia mtandao kwa jina la Yesu. Amen, amen. Nashukuru sana na nina furaha sana. Niseme asante sana pia. Tutakutana tena siku ijayo. Niombe sana wale ndugu zetu wengine wale wakaribishwe sana kwenye mtandao kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Na niahidi kwamba nikirudi tena nitakuja kuongea kwa habari ya roho za wafu, roho za watu waliokufa. Kwa nini watu waliokufa wanakuja ndoto? Amen, amen, amen. Mungu atie nguvu sana, mzidi kubarikiwa na Mungu azidi kuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chana mwema na watu wengine, asubuhi njema.